chakula siku hizi hata haikai kwa tumbo ba. Kuna kwa tumbo inafika na kuwa uji. Siku hizi unakula ugali inafika kwa tumbo inakuwa uji. Unatoa tu una hara. Tena kuna mtu kacho bana toka kwa choo bana. Kuna mtu. Si utaki kwa choo bana kwani una hara uchumi? Wewe umetoka hicho saa hiyo. Ngoja kwanza. Boi bana toka kwa choo bana mimi mgonjo huku nyuma. Kwani unakunya una hara wewe? Bana tuheshimiane bana. Bana tuheshimiane. Toka kwa choo bana. Umekuwa tu kwa hicho kwanza asubuhi wewe. Boi. Wanaika kama zinge kwa mgonjo huku nyuma ningekubomoa hapa ndani. Unatafuta mwingine kwa kukunya wewe. Nimevumilia bana nimesh. Toka kwa choo bana. Bana nataka nikufanye aje. Basi wacha nikupe shilingi 10 utoke. Kuna mtu 10 zitaki bwana. Ah sasa. Aya, rudi kwa choka mota kuni. Unakunya. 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 Unakunya.